Darling. Sweetheart. Sweetheart. Yes, baby. Please, come on, baby. Just wake up. Naelekea kazini. Oh, baby. I'm sorry, baby. Jana nimechoka sana na kazi za hapa nyumbani. Hivyo nimeshindwa hata kukuandalia chochote. Oh, baby. You don't have to say sorry. Usijali. Nafikiri nitakula huko kazini. And alafu naona kuna haja nikutafutie pia dada wa kazi kwa sababu unachoka sana. So kama umeweza kuchoka hata kumwandalia breakfast mume wako, it means kwamba uko overloaded. Wow. Yeah. Asante mume wangu. Tafurahi sana mume wangu. Yeah, okay. Anyway, nitalifanyia kazi. By the way, acha nielekee kazini. Asante. Butterfly wangu. Nice, baby. Sipendi ulivyoniaga. Baby bwana. So, ulitaka nikuageje, sweetheart? Yes. Naona unaelekea kazini. Ndio, naelekea kazini na kulingana ambavyo nimechelewa hivi inabidi niwahi. Unajua vijana wangu huko kazini kidogo nakuwa na changamoto. Sasa mimi wangu ndo hata kuchana nywele hamna kweli jamani. Oh my god. Hebu subiri nikuchane nywele. Tatizo najua haraka tena hizi. Na vijana wenyewe waeleweki hapa. Utaenda tu mume wangu kazini. Shida ya vijana Uswahili mwingi unakuwa ni mwingi. Fanya haraka basi. Umemaliza? Ndio, umependeza mume wangu. Sina uhakika sana kihivyo. Yaani wewe. Okay. Sasa ngoja mimi niwahi nikuache. Nadhani tutaonana baadaye. Afu mume wangu. Yes. Kuna kitu nahitaji tuzungumze baada ya kutoka kazini. Kitu gani hicho? Nitakwambia baada ya kutoka kazini mume wangu. Kwani hicho kitu hakina muhimu tukazungumza sasa hivi? Mume wangu, unajua sasa hivi nawahi kazini. Wewe nenda ila kushatoka kazini mimi nitakwambia. Oh. Basi sawa, ngoja ni wawahi vijana wangu. Unajua unapokuwa haupo msimamizi kidogo nakuwa na changamoto vijana wao. Kwa hiyo inabidi niwahi kazini mara moja, sawa? Yaani mume wangu nitakukumbusha. Poa, ngoja mimi niende. Hafutaka kusahau kuaga. Kazi njema. Hai. My destiny, my destiny. Kikweli leo nimeenjoy sana. Na wewe ni fundi. Baby. Mbona kabla uko sawa? Jana nilikwambia uje ukufika. Najua kazi zinanibana sana. Na wewe unajua unapokuwa pale dukani nisiposimamia mimi kazi haziendi. Na kazi hiyo ndio inanifanya sisi hapa tuna enjoy. Jana nilienda hospitali. Nilienda kupima. Ndio. Mimi ni mjamzito. Mjamzito? Sawa, lakini unajua mimi na mke. Nishakwambiaje kwani? Ukiwa na mimi sitaki nisikie habari za mke wako. Au unipendi? Mimi nakupenda sana. Sasa mbona unazungumzia habari za mke wako? Kupitia watu wao nisamehe bwana. Mimi nakupenda sana. Sitaki ukasirike. Hasa na ulivyo mzuri hivyo ukikasirika itakuwa ipendeze, utamchukiza na mtoto tumboni jamani. Jamani. Kwa vipi kuhusu ujauzito? Kuhusu ujauzito usijali. Nitakuhudumia kama ninavyokuhudumia mpaka muda huu.
Sikia nikwambie Kendi. Niambie masomo ya leo. Yalikuwa ni mazuri kupitiliza. Ni hatari kupita siku zote. Huyo madamu nimempenda, nikwambie. Umempenda kama mimi nilivyompenda? Yaani nimempenda kupitiliza. Anajua kufundisha, yule ni hatari. I say, nikwambie sasa. Siku zote nimeanza kuja shule. Leo ndio nimeelewa. Mimi mwenyewe leo ndio nimeelewa kabisa, masomo maingia kichwani. Mwalimu nimempenda, nikwambie Kendi. Ni hatari. Yaani wangekuwa wanasema kama hivi afundishe masomo yote kabisa ya darasani, ningemkubalia. Mimi mwenyewe. Ndio sawa. Afu sikia nikwambie Kendi, baba yetu. Mimi mwenyewe hicho ndio nilichokuwa nakitaka. Yaani mama, sijui tumueleze nini. Sasa sikia. Yaani leo tukitoka hapa mpaka kwa mama atuambie baba yetu yuko wapi. Yaani mimi leo nikirudi nyumbani, siri mpaka mama niambie babangu yuko wapi. Aswa, hapa hakuna kula na kujua wewe. Unaambia tu chocolate. Haya mama, hakuna sawa? Mimi leo nikirudi nyumbani, yaani nataka nimbani mama mpaka niambie baba yetu yuko wapi. Aswa, yaani na tukifika hapo tusile, yaani mpaka tuambie baba yetu yuko wapi ndio tutakula, si ndio? Basi twende kwanza, tumeshaondoka. Twende. Umeshaandikwa moyoni, you are my Usimegoma. Nilikuwa naningishia, tunanitishia kaniachia hivyo hivyo. Mimi nimeilisha. Na basi usinune. Wow. Niambie baby. Poa. Unajua nini mke wangu? Kiukweli wewe ni mwanamke fundi sana. Yaani ufundi wako unaishia kitandani tu, bali hata jikoni. Asante sana kwa kunipikia chakula kitamu na chenye ladha nzuri nipendayo. Asante mume wangu. Wajibu wangu kukuandalia chakula kitamu na chenye ladha uipendayo. Baby. Napenda wewe. Unapigo fani hivi. Pigo za tetele. Wajua? Ni wanaka chache sana ambao wanaweza kula. Unakula pole pole. Sio Kongo la kuisha. Mimi nalala kula sana. Mimi nakula kweli. Sio hapa chakula ile ndio kuisha, wewe bado. Nimeshiba. Afu misani kumejaa hiyo. Iko mpaka juu. Vipi kuhusu vijana wako wa kazi lakini? Mume wangu. Janet. Hivi una shida gani wewe lakini? Mkangu sipo sawa. Lakini mume wangu, Janet ni mara kwa mara unamtaja. Hivi wewe Janet kwanza ni nani yako? Unajua mimi sikuelewi. Mkangu nimekwambia sipo sawa. Kazi imevurugwa na wewe unataka univuruge. Ni siko sawa, nielewe. Yanaanzaga kama utani, kumbe ndo yalivyo. Yanakosesha raha, hayana maana na mapenzi. Yanavyokuwaga mwanzoni, kutoka uenda usita. Hivi nyie ndio mnakula hamdi, maana mmekaa kimya tu, mimi hata siwaelewi sasa. Sasa dada, si unakulaje si pekee yetu, afu shemeji yako ameenda chumbani. Basi kaeni hivyo hivyo. Basi kama nyinyi hamni, sisi ngojeni tuule. Hebu fanya hiyo nipakue. Wewe unacheza tu gani? Nikuulize swali. Uliza tu mwanangu. Hivi sisi baba yetu yuko wapi? Yupo. Yupo kila siku yupo. Yuko wapi?
Nimeshaambia yuko kikazi. Kwa hiyo atakuja hivi karibuni. Mbona hamtaki kunielewa? Yaani mama unafurahisha sana. Amekaribia kuja. Kila siku amekaribia kuja. Kwa nini hamtaki kuniamini mimi mama yenu, si ndio? Sasa tunakuamini lakini vitu vingine sio vya kuaminiana kabisa. Baba yenu nimeshaambia atakuja. Lakini mama tambua, tangia tuzaliwa tuje kumwona baba yetu, atakuja lini? Yaani kila siku atakuja itazaa atakuja. Mama, umeona? Hivi si ni jambo tu dogo kumleta hapa baba yetu na kutamba baba yetu wapi? Baba yetu ni huyu hapa. Jambo linaisha hilo. Si nimeshaambia atakuja, lakini nyie. Atakuja lini sasa mama? Atakuja, nimeshaambia hivi karibuni anakaribia kuja. Lakini mama, kaa ufikirie. Sisi tangia tuzaliwe mpaka tumefikia huu umri, hatujui kumwona baba yetu hata siku moja. Hivyo na zetu tukakaa tukatulia kabisa. Atakuja. Mama, tumechoka. Cindy. Ni watoto sijui hata niwafanyeje. Mama, asubuhi umependeza sana. Unaenda wapi? Nenda kutafutia. Unaenda kunitafutia? Yeah. Unaenda kutafutia wapi? Mimi ni mwanaume, sawa? Mimi ndo ninayepaswa kukutafutia wewe. Sio wewe unitafutie mimi. Aha. Ungekuwa ni mwanaume, usingekuwa umelala hapo kitandani mpaka sasa hivi. Nisikize hii. Unajua jukumu lako, mimi ni mwanamke, sawa? Kama umeshindwa kunitafutia mimi uniletea hapa nyumbani, ngoja mimi nikakutafutie. Janet. Janet nini? Wewe lala hapo mimi nikakutafutie. Muone kwa. Janet. Hebu nielewe, mimi ni mume wako. Huyu mwanamke vipi? Sasa mbona nielewi? Ina maana leo kwamba mimi ni mwanaume, ipo siku tatafuta hela nitapata. Okay, sawa. Inaonekana umefika muda mrefu sana. Yaani kweli nimefika muda mrefu kidogo. Nikaona kidogo niwe najisomea hapa vitabu. Tunaongeza maarifa. Na unajua ukiwa unafanya biashara bila haya maarifa uwezo kaendelea hata kidogo. Chukua kitu kaya hapa. Sawa. Yes. Wakati mwingine unakuwa unaongeza maarifa kwa sababu hata kama unafanya biashara ukawa haujisomee vitabu ambavyo vina mwongozo mzima wa biashara, hauwezi ukaendelea. Ni kweli. Unajua mali yoyote ile huwezi ukaiendesha pasina kuwa na daftari au kitabu. Waingereza wanaita book. Ni kweli bwana. Kikweli toka nimefika shemeji hapo sijamuona. Alitoka. Na nimefika muda. Ametoka. Ameenda kufanya maemezi. Oh. Sawa. Kaka, nimekaa nikafikiria. Nikasema nije nikuulize. Ndio. Vipi kuhusu swala langu la kazi? Umefikia wapi? Ni kweli umefanya vizuri kunikumbusha, sababu tulikuwa shaanza kufikiria mambo mengine kwa swala la kazi. Umenikumbusha hicho kitu. Mimi na rafiki yangu anaitwa Brighton. Na huyo Brighton ni mwanasheria. Na kwa kuwa na wewe pia ni umesomea masuala ya sheria, nitajaribu kuzungumza naye ili nione jinsi anaweza kutusaidia vipi kuhusiana na swala lako la kazi.
Alafu vile vile najua ukikaa bila kazi hauwezi kaendesha maisha hata kidogo. Nitafurahia sana kama nitapata kazi, ila ninakuahidi nikipata kazi ndio nitakufanyia kitu kizuri kaka. Itakuwa ni surprise japokuwa nimekuambia ninakuahidi. Sawa, basi sawa. Ngoja mimi niendelee kusoma hivyo vitabu. Nadhani jioni nitaelekea kazini kwangu kwa sababu hao vijana bila kuwasimamia hawezi wakafanya kazi vizuri. Nikiangalia kwanza wanakuwa na ule ujanja hapa mjini. Ujanja mwingi. Kwa hiyo unapoajiri watu waswahili sana. Ni kweli lazima iwepo changamoto. Sasa kaka, mimi naomba nikuache kidogo, endelea kusoma. Yes. Badilishe kidogo macho yangu yatazame. Bwana mdogo, sindano ndogo. Poa tu, zapa. Nzuri mlembo wangu. Naona leo umewaka. Vipi? Dada yupo? Hapana, hayupo. Yes. Nambia chumba. Nambia sicheze. Leo kimenita kitu kimoja. Kitu gani? Na kakaangu. Ndio. Amehitimu chuo. Sasa hivi ni mwaka ngapi? Wa pili. Mwaka wa pili. Hana kazi. Kwa hiyo nimekuja hapa unisaidie kwa hilo. Najua nikawaza kwamba labda ni kazi ngumu ambayo hadi nitakufikirisha. Mimi ni kuahidi. Kwanza amesomea kozi gani? Mwanasheria. Wow, mwanasheria. Mpenzi wangu, kikweli hamna kitu ambacho kinanishinda mimi. Kwangu umefanikiwa kabisa. Kwa sababu na rafiki yangu anaitwa Brighton. Ni mwanasheria mkubwa kabisa. Kwa hiyo na yeye ni professional. Nikimshirikisha yeye, kazi umepata. Nitafurahi. Afu mimi sitaki masuala yako, sawa? Mimi nimeamka hapa alafu unaanza kunivuruga vipi wewe? Vipi za huko toka kwa? Uko kwema? Vipi wewe hapa nyumbani? Mimi niko poa afu nina njaa yani. Sasa sijielewi. Huko nikoenda nilikuwa nimeenda kutafutia kazi. Unatafutia kazi? Yeah. Acha masiara yako wewe. Kazi gani? Hiyo ulosomea wewe. Acha masiara. Kweli? Unajua mimi nimetafuta kazi kwa muda mrefu. Afu wewe umeipata kwa kirahisi. Inakujaje kwanza hiyo? Kwa nini unanidanganya? Sikudanganyi, kweli. Hebu niambie sasa. Inapatikana wapi hiyo kazi? Ila hiyo kazi na masharti. Kazi gani hiyo bana? Hadi masharti. Ili upate hiyo kazi, inatakiwa kuanzia sasa hivi uwe kakaangu. Niwe kakaako mimi. Kwa hiyo umeamua sasa kunitafutia kazi kwa bwana zako eti? Wewe unataka kazi, utaki kazi? Kazi nataka lakini bana unachonifanyia sio. Never leave.